Jambo mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili, kidato cha 4, kipindi cha 17, mada kuu ni sarufi, somo letu ni ukubwa na udogo wa nomino. Nami ni mwalimu wenu, Sera Wamaitha, karibuni. Tuanze na lengo ama shabaha ya somo letu. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze, moja, kueleza ukubwa wa nomino, pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kueleza udogo wa nomino. Ukubwa na udogo wa nomino. Nomino za Kiswahili kwa kawaida huwa katika hali ya wastani. Zinaweza kugeuzwa katika hali ya udogo au ukubwa ili kuridhisha dhana mbalimbali. Nomino za Kiswahili kwa kawaida huwa katika hali ya wastani. Nomino hizi zaweza kugeuzwa katika hali ya udogo au ukubwa ili kudhihirisha dhana mbalimbali. Tuanze na hali ya ukubwa. Nomino zote katika hali ya ukubwa huwa katika ngeli ya li ya. Tunaweka maneno katika ukubwa kwa kuongeza kiungo G au kwa kutoa kiwakilishi cha ngeli. Kwa hivyo basi, kumbuka kwamba nomino zote katika hali ya ukubwa huwa katika ngeli ya li ya. Tunaweka maneno katika ukubwa kwa kuongeza kiungo G au kutoa kiwakilishi cha ngeli. Kwa mfano, mto, tunapata neno mto ni hali ya wastani. Tunapata jito katika hali ya ukubwa. Kwa hivyo tumeweka kiungo, tumeongeza kiungo G. Mto, tunapata jito. Kitu, tunapata jikitu. Katika hali ya ukubwa ni jikitu. Tumeongeza kiungo G katika neno letu. Mji. Mji. Mji ni neno nomino ya wastani. Tunapata neno jiji katika ukubwa. Mlango. Tunapata mlango ni hali ya wastani. Katika hali ya ukubwa tunapata nomino lango. Tunapata neno lango. Kwa hivyo hapa tumeondoa kiwakilishi cha ngeli. Kwa hivyo katika hali ya ukubwa tuna maneno kama vile jito, jikitu, jiji, lango, hali ya ukubwa. Maneno haya huwa katika ngeli ya lia. Twende katika udogo ama hali ya udogo. Hapa maneno huwekwa katika udogo ili kusifia udogo wa wao au kudharau kiasi chake. Inasifia udogo wao au kudharau kiasi chake. Basi nomino zote katika hali ya udogo huwa katika ngeli ya kivi. Nomino zote katika hali ya udogo huwa katika ngeli ya kivi. Maneno huwekwa katika umoja. Samahani. Maneno huwekwa katika udogo kwa kuongeza kiungo ki au kiji. Maneno huwekwa katika udogo kwa kuongeza kiungo ki au kiji. Kumbuka nomino zote katika hali ya udogo huwa katika ngeli ya kivi. Na maneno yanayokuwa katika hali ya udogo ili kusifia udogo wao au kudharau kiasi chake. Mfano wa maneno katika udogo. Neno mto ni nomino ya wastani. Kiko katika hali ya udogo inakuwa kijito. Kijito. Neno mtoto yaweza kuwa katika hali ya udogo yaweza kuwa kitoto au kijitoto. Mlango yaweza kuwa kijilango. Kijilango katika hali ya udogo. Kikapu. Kikapu katika hali ya udogo yaweza kuwa kijikapu. Mji. Tunapata kijiji katika hali ya udogo. Kwa hivyo udogo tuna maneno kama vile kijito, kitoto ama kijitoto,
kijilango, kijikapu, kijiji. Basi tumeangalia ukubwa na udogo wa nomino. Natumai tunaweza kufanya zoezi lifuatalo ipasavyo. Taja ukubwa na udogo wa maneno yafuatayo. La kwanza ni chungu, la pili ni mtu, la tatu ni nyumba, na la nne ni mwiko. Utaje ukubwa na udogo wa maneno yafuatayo uliopewa. Chungu, mtu, nyumba, mwiko. Kwa marejeleo zaidi kuhusu ukubwa na udogo wa nomino, waweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi, kidato cha nne, toleo la tatu. Basi kufikia hapo, iwapo una swali au pendekezo lolote, waweza kutumia ujumbe kwenye nambari iliyoko kwenye runinga, vile vile waweza tupata kwenye mtandao Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi.